Karibu katika mwendelezo wa tutorial hizi ambazo tunazitoa, na leo naenda ku pass through au kuangalia window ya Adobe Photoshop kwa haraka ili kuweza kuimaster. Cha kwanza ukishafungua itakuwa inaonekana hivi ikiwa na sehemu hizi zifuatazo. Cha kwanza tutakuja kuangalia hapa, hii hapa juu hapa. Kwa hiyo ya kwanza tunapoiangalia inaitwa command bar au menu au ribbon au tuashumu ni command bar. Marka zita command hizi za chini hapa kabisa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza. Ukifungua tuna file, add, image, layer, type, select, filter, 3D view, window and help. Baada ya kuangalia hivi, tunakuja tunaangalia tena window ndogo iko hapa ambayo yenyewe ni box imebeba kila kitu. Cha kwanza ina maana hii tunaweza kuifananisha na watoto. Hii ni box, ni toolbox ambao unaweza kaipa mfano kama ni kwenye first aid kit. Kama ni kwenye first aid basi ni first aid kit. Ina maana tutakuta shape, tutakuta ufutio, kalamu, penseli, maumbo na kadhalika tutakuta hapa. Kwa hiyo baada ya hapa, hii na yenyewe ina sifa zifuatazo. Cha kwanza unaweza kaibeba ina. Cha pili unaweza minimize, maximize. Hapa unaweza ukakata. Hapa unaweza ukaibeba ukairudisha kwa kuhold left click. Kwa hiyo baada ya hapo tunakuja hii ni elapse tool au tunasema ni move tool, quick move tool hii ya kwanza. Lakini ya pili tunasema elapse rectangular mark tool. Nyingine ya tatu inaitwa laser tool. Kuna selection tool. Zote hizi tool, brush tool, kuna gradient tool, kuna type tool, kuna pen tool and na color tool hapa. Kwa hiyo ukiziangalia hivi kwa mara ya kwanza zitakuwa zinaonekana hivi. Lakini zina sifa nyingine ya pili, ina maana kuna kamshale pembeni haka unakaona haka kwa mfano hii inako, hizi nyingine hazina. Kwa hiyo kikionyesha hivi inamaanisha ndani yake kuna nyingine tu. Hapo ni right click hivi inakuja rectangular mark tool, ni right click ya kwanza inakuja move tool, ni right click yenyewe inakuja na zake. Kwa mfano ni right click hii haina. Kwa hiyo hii ya kwanza ukiziona zina kama kamshale pembeni hapa ujue ndani kuna nyingine. Assume hizi zimeisha. Kwa hiyo ina maana hii window ina tool nyingi. Nikibonyeza hapa right click zinakuja nyingi ambazo mimi na select. Ukiselect ukaona kama imeonekana kama kwa wekundu ndani weusi ujue hiyo iko active tumika. Lakini hii ni panel ya color tutakuja kuzungumzia kwenye mfululizo tutakapokuwa tunaendelea. Kwa hiyo baada ya kuangalia kila hizi tumeziangalia sifa zake, tutaanza kuziangalia tukienda kwenye matumizi. Lakini hizi sifa zina be controlled na hawa jamaa hapa juu ambao tumesema ni command. Zenyewe zina command hawa. Na huyu mmoja tukimbonyeza ana display properties zake ndo za hapa juu hizi hapa. Na properties hizi kuweza kuzicontrol, tutazicontrol kutumia paneli zitakazokuwa ziko kwenye mkono wa kulia huko. Kwa hiyo assume hawa ni baba. Tuashumu ni wazazi, baba, mama labda. Watoto wake ni hawa. Hawa ninavyoonyesha hapa. Sifa za hawa watoto ndio hizi. Tabia. Kucontrol tabia tutatumia paneli hizi. Ashumu ni baba, mama, hawa ni watoto, hizi ni tabia zao. Kucontrol tabia tutatumia. Kwa mfano kama ni tabia ya mtoto inakontroliwa na jamii, shule, dini, misikiti na kadhalika. Tuashumu kama kanisa na kadhalika. Therefore, kama huyu amecommand tool hizi.
zina display na sisi tumeibonyeza ikawa active, zika display sifa hizi. Therefore control sifa hizi tutatumia za huku cha kwanza. Kwa hiyo hapa una minimize, hapa ni maximize, hapa una close. Kwa hiyo hii window unaweza ukaicontrol kwa vitu vifuatavyo. Cha kwanza ukibonyeza hapa cha mwisho hapa, ina maana zitakuja different interface zitaweza kucontrol hii window ya Photoshop. Nikibonyeza hapa essential, unaona zinakuja hizi ambazo nyingine zimepotea, nyingine features. Nikibonyeza tena 3D zitakuja sehemu nyingine kulingana na ambacho tutakuwa tunahitaji kukitumia. Nikibonyeza tena photograph, na maana wengi tutatumia essential au photograph kwa sababu ndio itakuwa ina muonekano na yale ambayo tunaenda kuyafanya na kama beginners. Therefore mimi na baada ya kuangalia, kwa hiyo hapa katikati ndio sehemu ya kufanyia kazi. Tunasema ni workground au workspace hapa katikati. Kwa hiyo mimi naenda new ili nifungue project. Uweze ukafanya chochote kabla hujafungua project. Naenda new. Kwenye new hapa kwenye faili, hapa utakuta mambo yafuatayo. Kwenye faili inabidi tutafungua, open, tuta close, tuta export, tuta search, tuta automate labda na kadhalika. Kwa hiyo faili yenyewe imegawanyika katika makundi, na maana hii command hii ya kwanza inagawanyika katika makundi 8. Kundi la kwanza limejitenga kala kimstari, kundi la pili, kundi la tatu, kundi la 4, kundi la 5, la 6, la 7, la 8 na exit, kufuta, kutoka. Therefore makundi yote yatakuwa yanafanya kazi kadiri utakavyokuwa open project yako. Nyingine zinaonekana zipo zimefia ndani, lakini hizi ambazo zimefia ni inactive. Tukitaka ziwe active, zitakuwa active au zitafanya kazi endapo ukishafungua project yako. Kwa mfano cha kwanza, ukienda new, ina maana hapo unaenda kufungua project. Ukienda open, kwenda kufungua project ambayo ipo tayari umeshaitengeneza kazi, au unaenda kufungua project nyingine. Kufungua kwenye project nyingine unaweza kufungua kama picha au kufungua project ambayo umeshaitengeneza na kuisave. Kubrowse hapa ina maana kubrowse ina maana hapa itafanya kazi ikiwa na internet, ambapo hapa anafanya kazi kama amekuwa intermediate, interact na Adobe Illustrator, Adobe After Effects, Adobe hapa as na penyewe nafungua object ambao project ambayo inakuwa inafanya kazi. Open Smart na yenyewe ni open recent, na maana hizi ni project ambazo bado nilikuwa nafanyia kazi. Nikizifungua, nikibonyeza moja hapa nikafungua tayari itanirudisha pale pale. Hizi unaweza ukazikilia hapa, lakini ni vema usizikilie kwa sababu unaweza ukafuta document ukahitaji kuifungua. Ukija hapa close na close, hizi zitakuwa zinajulikana. Kwa hiyo cha msingi cha kujua as a beginner inabidi tujue new ni quote vizuri, tujue new, open kwenye hili group. Hapa tena jua kingine save and save as. Save ya kwanza hii ina maana inakuwa na save project zima kabisa, full kabisa hii window kwa mara ya kwanza. Lakini ukija kwenye save as, na maana mwanzoni ulisave, now unahitaji kusave times utakapokuwa unafanya changes. Either window inaweza ikacollapse au kitu chenye program inaweza collapse au umeme unaweza ukakata, kwa mfano unatumia desktop. Kwa hiyo ukiwa unafanya unakumbuka kusave as, save as kwa mara ya kwanza. Lakini baada ya hapa tutakuja export. Na export hapa tuna vitu hivi vya kujua, export as na export quick as PNG. Vitu hivyo viwili kwenye export. Cha kingine tuna group ya tuyaache, group hili mengine hizi tuziache. Kwa hiyo tuende kwenye group hapa, tutaangalia place embedded and place linked. Hizo tu za kujua kwenye file. Ndio hizo. Narudia, nasema new, open, save na export. Alafu na place or embed.
Therefore, mimi naenda nafungua new. Nikifungua new, project yote lazima uifungue new. Kisha ifungua, itakuja na ka shape au ka window kadogo au bar iko ya namna hii. Kumbuka, hii tunaenda kufungua kabisa project yetu ambayo tunaenda kuifanya kazi. Ikija hapa mimi naweza nikafuta hapa nikaandika online kwa mfano labda poster. Baada ya kuandika poster, nikibonyeza hapa customize hapa document type, kuna aina nyingi za document hapa. Kuna web, kuna mobile app, kuna film video, kuna iconograph kwa mfano kama unayotengeneza icon, kuna art illustrator, kuna artboard na kadhalika. Kwa hiyo hapa hizi ni paper tutakazokuwa tunatumia. Kwa mfano sisi tuende kwenye international paper ambazo hizi ni worldwide known paper. Nikibonyeza hapa ina maana natuletea paper nyingi. Ina maana hizi ni size. Ukidesign cha kwanza inabidi uangalie size. Cha kwanza kuna A4, A6, A5, A3, B5, B4 na kadhalika hizo zote na hadi DL. A4 ni hizi karatasi za kawaida, hizi paper za kuandika elimu. A6 hizi ni nusu yake sasa. A5 ni kama kuandika kadi, barua na kadhalika. Lakini A3 ni kama manila. Kwa hiyo hizi zitakuwa zina size zitakuwa zina increase utakapokuwa na teremka chini. Hapa ni vyema kuzingatia size kulingana na design yako unaenda kuitengeneza. Assume unaenda kutengeneza, ukitengeneza kwenye A4 na ukaenda kuiprint kwenye A3, maandishi yataonekana yamefia na picha haitaonekana vizuri. Japokuwa hata kama vingine pimo utakuwa umevizingatia. Kwa hiyo nimeassume nachukua A3. A3 na yenyewe tunajua A4 kwamba urefu ni sentimita fulani na ufupi ni sentimita fulani. Kwa hiyo hapa tunaangalia wewe unaenda kutumia nini. Hapa kuna vipimo na penyewe, kuna pixel, kuna inchi, sentimita, milimeta na kadhalika. Kwa hiyo hapa inabidi uwe makini kwanza wakati wa kupima vipimo. Kwa hiyo width na yenyewe ina vipimo vyake na 8 na vipimo vyake. Tukitoka hapa kwa mfano mimi naandika 1080 ambazo ni poster nyingi za kawaida 1080 ambazo wengi wanatumia. Resolution hii ya kawaida tumia 300 au 150 kulingana na size yako ambayo tumechagua. Kwa hiyo tukija kwenye color mode hapa tuna mode zifuatazo. Kwanza kuna RGB color ambayo tunaita ni red, green, blue color. Hizi ni color zipo tatu basics za color zote ambazo ni present color zote hizi. Baada ya hapa nikibonyeza tena hapa inakuja kwenye bitmap, grayscale, RGB, CMYK color na lab color. Kwa hiyo hapa cha kuzingatia ni color mbili, RGB color na CMY color. Kama unaenda kuprint hii document yako unaenda kuiprint au unaenda kuprint poster hii, inabidi ubonyeze kwenye CMY color. Kama unaenda kuposti mtandaoni inabidi uweke RGB color. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake RGB itakuwa inang'aa, inaonekana muonekano mzuri. Hata kama resolution utakuwa umeipatia, itaonekana muonekano mzuri kama ukienda kuipost. Lakini ukiprint itapoteza ule ubora wake. Kama kuprint tunatumia hii hapa ambayo ni CMY color. And kama ni kupost ya kawaida, matangazo ya kawaida au picha, tunatumia RGB color. White kwenye background content hatuwezi tukabadilisha hapa, tutatumia white kabisa. Hizi nyingine ziache kama zilivyo. Kwa hiyo mimi nakuja hapa kwenye okay. Unaweza ukaweka okay, ukacancel, ukasave preference, image size ya kile. Kwa hiyo mimi nabonyeza okay. Nikisha bonyeza okay, itakuja na hii window namna hii ndio tumeitengeneza kule. Kwa hiyo hapa ni project. Unaweza create project nyingine. Kwa mfano assume mimi naenda create project nyingine na create. Kwa hiyo na project ya kwanza na project ya pili. Au mimi naenda kumpa rangi project nyingine ili uangalie tofauti ni nini. Kwa hiyo tofauti ya kwanza iko blank, tofauti ya pili nimempa rangi. Kwa hiyo hapa unaweza create